Nên đây đây rồi thay mang thay vì gì Hallelujah. Akikuta kanisa sio kusali. Si ati mama wangu asaye peke yake. Amen. Anaangalia naona vile anamfaa, vile ana ambaye anapendeza. Baada ya ibada anamwambia mchungaji, nimeguswa sana niombea. Hallelujah. Si nikuombea. Anakaa karibu na mchungaji. Mchungaji anataka kuniombea. Inasikia. Lakini tujue kila mtu achunge mstari wake bila anatembea.
Mama atembee kama mama. Mzee atembee kama mzee. Sisi tuliambiwa tutakuwa na watoto. We shall be beautiful. When we become beautiful, we get children. Bwana asifiwe. Kama sasa tumesaa watoto. Si watoto ni wetu. Mimi mke pamoja na mume. Na watoto kati yetu hawaniambiwa enyi watoto watii wazazi wenu. Amen. Watoto wanapotutii hiyo ni sheria nzuri sana. Ani yangu ni Mungu aliona. Mungu akaangalia matendo yake akaona mwanamke. Akamwambia mwanamke utii mume wako. Akaangalia akaona mwanaume. Mwanaume na wewe